Hali ya wasiwasi imezuka tena katika eneo la mlima Elgon, huku watu wanne wakiuawa katika mazingira ya kutatanisha katika muda wa siku saba zilizopita. Ni tukio ambalo limezua mdahalo mkali kati ya wanasiasa na kaunti ya Bungoma, huku wakiitisha kuimarishwa kwa usalama katika eneo hilo. Huyo hapa Robert Wanyonyi akituarifu kwa kina. Mazishi ya mzee Jeremiah Haemba katika eneo la Chesikaki wilayani Mlima Elgon. Anadaiwa kuuawa na watu wasiojulikana wiki jana, hali iliyosababisha raia kuwakabili washukiwa watatu wa mauaji yake na kuwaua vile vile. Maneno ya kupoteza watu kwa njia yenye tumeona vile mzee Haemba ameenda. It is unacceptable to us as leaders. Wakati wewe kama mwanasiasa ama wanasiasa mnapatia vijana pombe, mnawaelewesha. Sio kwenda kupigia nyinyi makofi kwa mazishi, lakini kupigia kelele mimi nisiongee. Ni mauaji ambayo yamesababisha hali ya wasiwasi miongoni mwa wakazi wa Mlima Elgon. Baadhi ya wakazi wanadai kuwa huenda kundi la zamani la Sabaot Land Defense Force SLDF ndilo limehusika na visa vya hivi punde zaidi vya utepetevu wa usalama katika eneo hili. Kama ni Jubilee ashikwe na adhibitiwe kikamilifu. Kama ni ODM, kama ni nani, ashikwe adhibiwe kikamilifu. Waachane hii mambo ya serikali kulala inaangalia chini. Alafu rais anatuambia mimi nitafajaje. Lakini katika mahojiano tofauti, wanasiasa wametaja hali hiyo kama uhalifu wa kawaida, huku wakiitisha kuimarishwa kwa usalama katika eneo la Mlima Elgon ili kuzuia hali kurejelea kama ilivyokuwa kutoka mwaka 2006 hadi 2008, ambapo jeshi la Kenya lilizima kundi hilo na kumuua aliyekuwa kiongozi wake Wycliffe Matakwei. Mimi nimeambia serikali, mtu kujigamba ya kwamba yeye ndiye anajua sana mipango ya kupanga wale wahalifu, ni lazima haujiwe. Tujue kama yeye ndio ana degree ya hiyo maneno, amepotokea kutoka chuo gani. Hatua gani kama serikali umechukua dhiki hao vijana, kwa sababu wanajulikana? Mwanasiasa Wycliffe Wangamati anayegombea kiti cha ugavana cha Bungoma amewataka viongozi wa eneo hilo kuridhiana katika kutafuta amani katika eneo la Mlima Elgon. Tuna see national government kupitia kwa county commissioner, tunawasi kwamba lazima watimize hii maneno ya security ya Mount Elgon, so that tukija kura mwezi wa nane, tarehe nane, tufanye kura kwa usalama. Wakati wa Kenya wanapojitayarisha kwa uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu, eneo la Mlima Elgon huenda likawa eneo ambalo likatoa ushindani mkubwa miongoni mwa wanasiasa mbalimbali, na huku baadhi ya wanasiasa hao wakionywa dhidi ya kutoa sehemu ambazo huenda zikaashiria ukosefu wa amani katika eneo hili. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika eneo la Mlima Elgon.